same pastors ndiyo walituambia tupigieni Ruto. The same pastors ndiyo wamekuwa kwanza kukosoa uongozi wa Ruto. Na leo hii tunaona tena state house. Surely nyinyi watumishi wa Mungu mnatupeleka wapi? Biblia inasema hakuna mtu anatumikia mabwana wawili, mtumikieni Bwana Mungu tu. Na mapasta, I think this is the right time you should desist completely from politics. Mheshimiwa Speaker wa bunge hili la hapa Changamwe, kwa wale wageni ambao umefika hapa kwa mara ya kwanza karibuni sana. Mimi naitwa James Maingi Kimondiu, aka adui wa kabila na ufisadi. Mheshimiwa Speaker, wacha nichukue fursa hii ya kipekee nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa vile ametuleta hapa, hususan yeye akiwa ndio kiongozi wetu. Na lazima nami niseme ya kwamba naomba nichangie kwa hekima, nikijua kwamba kuna leo na kuna kesho. Mheshimiwa Speaker, yale masuala ambayo yanazungumzwa hapa Kenya si masuala ambayo tunaweza kuyapresume ama kuyachukulia for granted, kwa sababu as I speak now we are all informed that tomorrow barabara zitafungwa Kibarani, feri wameshatangaza. Mheshimiwa Speaker, Kenya inapofikia mahali kama hapo, Mheshimiwa Speaker, we are sabotaging our economy. Mheshimiwa Speaker, mimi ningerai Rais wa Jamhuri ya Kenya asikize na akae chini na hawa vuguvugu ama vijana wa Generation Z. You never know that pengine ni Mwenyezi Mungu anawatumia kama wao kuwa mkombozi wa hii nchi ya Kenya. Mheshimiwa Speaker, palipo na uzuri lazima shetani ibilisi aeke upinzani. Mheshimiwa Speaker, maandamano yalikuwa yameniua kuwa peace demonstration as it is enshrined in our constitution. Na tunatakana pia maandamano yawe yana polisi mbele na nyuma. Lakini shida kubwa imeletwa na hawa wanasiasa. Vijana walikuwa na nia nzuri, lakini unakuta mwanasiasa anasimama anasema kwamba vijana njooni, ingieni mahali fulani, nitakuwa pale niwapatie chai. Mheshimiwa Speaker, inapofikia hapo tuongeeni ukweli, hayo huwa si maandamano tena, bali huwa ni incitement. Then that is the truth of the matter. And I'm speaking this with authority, without fear of contradiction. Wanasiasa ndiyo ambao wameingilia katikati agenda ya hawa vijana, na ndio maana tumefikia hapo, watu kufa, watoto wetu kufa. And should you call upon those dirty politicians with illicit behavior and malicious behavior, they should step away from those vijana. Vijana wapewe nafasi, waombe haki yao kama vijana. Mheshimiwa Speaker, kama makofi hapo nipeni tu, kwani kunaogopa? Mheshimiwa Speaker, mapastors wamezungumzwa, walionekana mahali fulani jana State House kama sikosei. Hata kuna mmoja limuona ametoka na First Lady Rachel Ruto, ameshika white, you know, brown envelope. Watu wakasema ni pesa hiyo. Mheshimiwa Speaker, the same pastors ndiyo walituambia tupigieni Ruto. The same pastors ndiyo wamekuwa kwanza kukosoa uongozi wa Ruto. Na leo hii tunaona tena State House. Surely nyinyi watumishi wa Mungu mnatupeleka wapi? Biblia inasema hakuna mtu anatumikia mabwana wawili, mtumikieni Bwana Mungu tu. Na mapasta, I think this is the right time you should desist completely from politics. Fanyeni yale ya Mungu. Mimi napenda sana dini ya Uislamu kwa sababu katika Uislamu huwa ni makosa makubwa sana kufanya siasa kwenye msikiti. Lakini look at sisi wa Kristo, tunaingia kanisani, pale pale tunadanganya, pale pale tunaweka ahadi za uongo, pale pale ndio maana hii laana yote inatukumba. Na lazima twende kwa Mwenyezi Mungu, tumkurubie na tutubu, ndiye nje ya Kenya nyoroke.
Mimi nimesikia jana mheshimiwa Ruto akizungumza akiojiwa. Akaulizwa maswali akachanga alivyochanga. Mheshimiwa Speaker, Daktari William Samoei Ruto kama rais wa Jamhuri ya Kenya, mimi namuomba tafadhali. Hii Kenya ina watu zaidi ya milioni 50 na yeye ndiye president na ndiye baba wa taifa. It comes a time that Kenya inakuwa muhimu kuliko wewe mwenyewe binafsi. Huo msema ulitemwa na Ayat Saitoti. So ni wajibu wangu kama Mkenya na katiba inayolinda, nitoa nasaha zangu kwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kama vile alisema mswada upelekwe tena kule ulikotoka, hivyo basi asione ugumu, asione fedhea, asione soni kuita wale vijana, hata kama ni wangapi. Uwanja wa Uhuru Park ni mkubwa, uwanja wa Kasarani ni mkubwa, awaite pale wasemezane na yeye, azishushe hawe ni kama wale vijana, azungumze kama na wao kama baba na mwana. Pigeni makofi. Kwa sababu nataka nimalize nikisema ya kwamba tufanye yote, lakini mwisho wa siku hapa duniani pale mahali pako ni 6 feet kwenda chini. Yes. Fanya yote ufanyo, lakini ujue mahali pako ni 6 feet kwenda chini. Haya yote tutaacha hapa, mapambano tutaacha hapa. Usiue, usizulumu, ni kwa sababu ya tamaa ya ulimwengu. Ipo siku, siku ya kiyama utakuja ulizo, wewe tulikupatia nafasi fulani, wewe hii nafasi kwa jamii, kwa umma uliitumia namna gani? Ipo siku. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana na nipongeze sana bwana Spika wa hili bunge, kwa sababu naona bunge hili sasa hivi limekuwa ndilo bunge la kipekee in the entire county ya Mombasa ambao limesimama imara, na ndio maana imejaza watu hivi. Kwa hivyo nashukuru sana uongozi wa hili bunge, na Mungu awabariki hivyo hivyo, nawapatie hekima na asiwapatie tamaa ya kuja kuzulumu hili bunge hata siku moja. Asante sana.